Waweza kwenda binti yangu. Mtengo umekwisha. Buheri. Buheri. Mimi ni mpwa wake na chifu mkwavi. Na huyu aliye karibu yangu ni rafiki yangu. Nahitaji kuonana na mjomba wangu. Niruhusu tuingie. Sawa, nimewaelewa. Karibuni. Nimechoka. Sara. Vipi utakupeleka wapi? Kila siku ni kuindondo mmoja. Chela. Siku zote umekuwa ukinifundisha kuimba na kucheza. Hali yako mtu mwenyewe ambaye anajifunza kwa bidii yake kwa hiyo kuna maana gani? Nimefika huko. Nisikize mtu wangu, ninapambana. Ninapambana kwa ajili yako. Si kwa faida yangu. Alafu pili mtu wangu. Wewe ni mrembo. Tambua hilo. Katika mahali ya ibasa wewe ni mzuri. Afu nawaza atakuwa wa kwako tu. Mawazo katoweka na baada ya kufuatilia katokomea katika mipaka ya Misengo. Matuzi mie. Yaani askari wawili mnaolinda chifu Mtengwa, mnashindwaje kabisa kumkamata mtu mmoja? Mmefanya makosa makubwa sana. Mkuu, tukoe kosi kidogo sana. Situngeweza kumzuia mawazo. Maana anaweza mapambano na ni shujaa pia. Kelele. Alafu tunga kauli yako. Siku nyingine unapoongea na nzuri, usiletee maswala ya ushujaa mbele yangu. Shujaa kitu gani? Chief. Vijana wenyewe ndio hawa hapo wamefika. Ndio. Chifu. Buheri mwanangu. Buheri, vipi hali yako? Hali yangu njema. Vipi huko utokako? Njema, mawazo yuko hapa. Ila amekuja na mtu ambaye simfahamu. Mruhusu apite. Unaweza kuona. Piteni. Buheri mjomba. Buheri. Vipi hali yako? Nzuri. Buheri chifu. Buheri. Mawazo. Mjomba. Haina haja sana ya kunielezea kile kilichokukuta. Nina taarifa kamili juu ya yale yote yaliyotokea huko Ibasa. Lakini vipi dada yangu Mwanakija? Naye ni buheri huko. Utafanya hali yote ile mawazo atakuwa mtu wangu.
Mkuu, hata hivyo tumefanikiwa kwa kamata wazazi wa Mawazo. Hapo, umerahisisha kazi. Haitakuwa ngumu kwa upande wetu. Kwa maana tutatumia wazazi wake kama chambo ili tumpate wa Mawazo. Nini walinzi? Ndio mkuu. Naomba siku nyingine msije mkaleta taarifa kama mlizileta leo. Alafu tekelezeni majukumu yenu ya kikazi. Tumelana? Ndio mkuu. Baba! Baba! Lakini nimeshinda mama. Hawezi. Sisi ni maskini, hatuna kitu mama. Ona. Amekimbilia msengo kwa maadui zetu. Eh? Sasa, afanyaje? Amekimbilia msengo. Nenda msengo. Kama ndio kwa msengo sasa. Jomba. Mama yuko vizuri. Ila samani kwa kuingiza katika vita usiyotarajia. Ila kubwa zaidi mjomba. Hofu kuhusu wazazi wangu, maana hali niliyoacha nayo inaniogopesha mjomba. Zaidi Chifu Mtengo atakaposikia mimi nimefika huko. Mawazo, na kwa sasa unaonekana umekuwa mnyonge sana. Ni jinsi gani Mtengo amekuzoofisha kiasi hiki mpaka unakuwa na nidhamu ya uoga? Labda nikwambie kitu Mawazo. Mimi na huyu Mtengwa kwa miaka mingi tumekuwa tukipambana, lakini kwa hakika hakuna ambaye aliwahi kushinda vita dhidi ya mwenzake. Lakini kuna wazo nimelipata kupitia huu ujio wako, kama naiona nuru ya ushindi. Naiona nuru? Ndiyo, naiona nuru. Tunaweza tukafanya kitu kwa pamoja. Una maana gani kusema hivyo mjomba? Samani chief. Baba. Mkuu. Safi sana. Baba. Nataka ukawatangazie wanaimaya yote wa Ibasa waje washuhudie jinsi takavyowachinja wazazi wake Mawazo hadharani. Umenielewa Mbaga? Nimekuelewa mkuu wangu. Umenielewa? Nimekuelewa sana. Na nini walinzi? Naweza mkaondoka. Ndio mkuu. Ila kuweni makini na kazi mnazozifanya. Ndio mkuu. Tumelewana? Ndio. Mbaga. Tekeleza majukumu yako. Sawa mkuu wangu. Sasa endelea kupika sana. Ngoja niende kwa mzee Machemba. Mbona ghafla hivi? Kauli, nitakula huko huko kwa mzee Machemba. Ngoja niende kwa mzee Machemba. Samani chief, nina wazo. Kwa nini tusimchukue Mawazo tukampeleke kwa mtabili Chikolo ili akaweza kumtolea lana na mikosi zote hizo tokanazo katika imaya ya Ibasa na kumfanya mtu huyo aweze kuwa makini na hodari kwa ajili ya kuweza kukata kichwa cha Chifu Mtengo. Mm. Nina imani chifu, tukifanya hivi tuna uwezekano mkubwa sana kukata kichwa cha Chifu Mtengo chief. Bawa, uko makini sana na kazi yako. Ongozana na Simba mkafanye hivyo. Sawa chief, utafanya kama utakavyo. Hebu subiri kwanza. Mawazo. Naam mjomba. Huyu kijana uliongozana naye anaitwa nani? Anaitwa Idamu mjomba. Ni rafiki yangu wa karibu sana. Na mjomba, huyu ni rafiki yangu. Anaitwa Idamu.
Wanakuita Idama? Ndio chifu, naitwa Idama. Idama. Sawa. Miaka ya nyuma niliwahi kumfahamu sana baba yako. Unaweza ukaenda.